Yo, mimi ni Calvin Robson na nimerejea kuja kukuletea kikosi cha klabu ya Simba wana Lunyasi katika mchezo wa finali dhidi ya Yanga Africans siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani. Ni Simba dhidi ya Yanga Africans katika mchezo wa Community Shield. Sasa hiki ni kikosi ambacho tunamuona mwalimu Robertinho Oliveira akienda kwenda kuanza nacho katika mchezo huo. Tukumbuke mchezo uliopita alienda kwenda kukutana na vijana kutoka upande wa Singida Fountain Gate FC. Sasa mchezo wa leo anaenda kwenda kukutana na mwasimu wake mkuu ambaye ni klabu ya Young Africans. Hiki kikosi ambacho tunakiona kinaweza kwenda kuwafanya Simba kaingia katika mchezo huo leo wakiwa na confidence kubwa kutokana na performance bora ambayo anaweza kwenda kuonyesha katika mchezo uliopita. Golini Ali Salum kama mchezaji ambaye ataenda kwenda kulinda milingoti mitatu top performance katika mchezo uliopita, akiweza kwenda kusekiwa lango lake ili asiende kwenda kuruhusu goli. Pia ni mmoja kati ya mchezaji ambaye aliwasaidia Simba katika hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo namuona ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ataweza kwenda kusaidia Simba katika mchezo wa leo. Then back four ya Simba, Chama alone na mtu kama Enoki Nonga kama center back wa namba 4 na mara 5. Mmoja kati ya wachezaji ambaye mchezo uliopita top performance kwa upande wao. Mchezo huu pia mwalimu atakuwa na doubt ya kwenda kuanzisha katika mchezo huu. Then namba 2 na namba 3 kama kawaida mbavu za Simba, Mohamed Hussein Shabalala Zimbo Junior, then Shomari Kapombe katika eneo la pembeni watakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataenda kwenda kusolidi ile back four ya klabu ya Simba. Katika eneo la midfield, Mzamiru na Sadio Kanuti mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kwenda kusekiwa katika eneo la ulinzi wakati Simba anashambulia dhidi ya Singida Big Stars. Na sio tu mchezo uliopita, nafikiri hata last season waliweza kwenda kuonyesha performance bora, top performance. Sasa katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans naona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataenda kwenda kuanza as a double pivot. Kwa katika midfield ya Simba, viungo wawili namba 6 wawili katika eneo la chini, Sadio Kanuti na mtu kama Mzamiru Yasin watakuwa ni watu ambao wanaweza kwenda kuifanya timu hiyo ikawa na ubora mkubwa katika eneo la midfield. Then katika namba 10 Saido Ntibazonkiza, mmoja kati ya mchezaji ambaye mwalimu mkuu wa Simba Robertinho Oliveira amekuwa akimuhusudu kwa kweli. Kwa katika eneo hilo namba 10 ataenda kwenda kuanza Saido. Then katika namba 7 awinga ambaye anatokea pembeni Clatous Chotas Chama ambaye katika mchezo uliopita alikosekana kutokana na punishment ambayo alipata katika michezo iliyopita. Sasa katika mchezo huu dhidi ya Young Africans, mchezo wa finali, anarejea. Wana Simba wanasema mtu ambaye anaweza kwenda kufanya timu ikawa na balance, ikawa na ubora mkubwa zaidi, anarejea katika kikosi chao. Then katika eneo la winga wa kushoto, Esomba Onana, mmoja kati ya mchezaji ambaye tunamuona pia ataenda kuna kuanza. Performance yake dhidi ya Power Dynamos katika siku ya Simba Day, performance yake dhidi ya klabu ya Singida Fountain Gate FC katika mchezo wa nusu finali ya Community Shield, atakuwa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ataweza kwenda kuwa chaguo la mwalimu kutokana na performance. Huwa performance ndio inamata zaidi katika wachezaji ambao wanaonyesha performance bora, nafikiri mwalimu anaweza kwenda kuanza nao. Then katika eneo ambalo mwalimu ataweza kwenda kupata mkanganyiko mkubwa, kwa sababu hata sisi tumepata mkanganyiko katika eneo la center forward. Mchezo uliopita atukumuona Jean Beleke akiwa na performance bora zaidi. Moses Firi aliingia pia akuonyesha ile performance ambaye ingeweza kuwa na ubora mkubwa zaidi. Sasa mchezo wa leo unafikiri Jean Beleke anaweza kaendelea kuwa performance nzuri zaidi au akawa chaguo nzuri kwa mwalimu kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Mimi ni Calvin Robson na hiki kikosi cha Simba ambao tumekuletea katika mchezo huo. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya performance nzuri kutokana na kile kitu ambacho alikionyesha katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC. This is Simba na this is channel yetu ambayo unatakiwa kwenda kusubscribe na kuweka kikengele na kwenda kupata taarifa kutokana na kile kitu ambacho unakipata. Mimi ni Kevin Robson, sawa, pia comments katika jinsi gani ambavyo unaendelea kwenda kuburudika na taarifa ambazo zinakupatia. Asanteni sana.